Hiyo haina ile kusema ati lazima ukue na experience kabisa. Ukienda pale unajiamini na unaweza fanya vyema, mtu asije akakupa any uoga. David Rudisha, first of all, congratulations. Umeteuliwa kama moja wa wale mabalozi wa kuwakilisha Kenya katika World Athletics Championship kule Budapest. Unahisi aje? Ni furaha sana kwa sababu nimeweza kuteuliwa kama balozi ambaye atakuwa akirepresent michezo ya World Athletics Championships kule Budapest. Na tunafurahi kwa sababu tunaona kwamba ile bidii ambayo wa Kenya tumekuwa tukifanya kwa miaka mingi katika hii michezo ya World Championship, tuna recognizewa hata pia kwa njia kama hiyo, kwa sababu kujaribu kuona Kenya imekuwa ikifanya vizuri sana tangu michezo ya dunia hii ilipoanza ya World Championships. So mimi nafurahi na ninaombea kwamba wanariadha ambao watakuwa pale wataweza kukimbia vizuri na kuweza pia kufanya vyema na kuletea hata nchi yetu pia medali ya gold, silver na bronze. Wewe kama legend, sijui kama umeweza kupata muda kuweza kuwa na ushauri na wale athletes wanasafiri. Tumeona kuna 18 year olds, sijui umewaambia nini? Tunawahimiza, unajua mbio ni safari na tunajua wanaanza, na tunasema kwamba mbio haina ile kusema ati lazima ukue na experience kabisa. Ukienda pale unajiamini na unaweza fanya vyema, mtu asije akakupa any uoga katika mbio, kwa sababu inategemea vile siku umeamuka na vile mwili yako iko na vile ulivyojianda. Ukiweza labda kupata muda nao wakati wa mbio, utawaambia nini tukimaliza? Mimi nawatakia kila laheri.